Guys, let me tell you about this Montana place. Like yesterday you saw my video, it was snowing. Jana jioni the whole night, it was snowing, and then asubuhi jua imetokezea. Ona ile snow ya jana ndio hiyo. Asubuhi jua imetokezea, so tuko nje, tumekuja ku ride bicycles na kuota jua. Na kukimbia. Huyu wa kukimbia ndio huyu hapa chini. So mtu akiuliza, kiniuliza the weather, mimi sijuangi, ni mchanganyikiwa tu. You check on the weather online and see whether it will snow or it will be sunny or what. Otherwise it's good weather. Kuna kuwa baridi, kuna kuwa joto. Hivyo tu. Anna, are you going back to the house? Stop. Okay. These are the garages, so I have to be here with them. Your gari kitoka na wambia. Are you staying? Mama, are you staying? What did I say?